na roho sahaga kampuni. Big mama kani pum pumi. Milioni na US aki come for me. Kaku. Big mama kani pum pumi. Wale wanganya. Sahaga kampuni. Kaku. Big mama kani pum pumi. Kaku. Milioni na US aki come for me. Ha. Gala skin, gala slippery machine, gala la color the thing, gala queen, gala spinna. Gala clean, gala fika ndani ya crib, vile chupa nganazi, utadhani mkazi. Leo tunaingia mtaa ya umo, gari ya leo najua mnaijua, imesumbua the past few weeks. Gala mutokenga kama mi nimejihami, nikitokea wabling ni kama ni tsunami. Don't bother nili break up last month, jina bado si jangam, lakini mbana ndakram. Niko na mzinga na bang, sasugi uke ni kubang, niku changanye changanye ni kugeuze usiban. Inaitwa Opposite. Bilo na roho sahaga kampuni. Big mama kani pum pumi. Bilo na linyues aki come for me. Kaku. Big mama kani pum pumi. Kaku. Bilo na roho sahaga kampuni. Kaku. Big mama kani pum pumi. Hii gari wacha niwaambie watu wa umoja wameamua ile mbaya. Tifin nyuma tifin lakini sitani kama ichuma inaweza fitin. Akona begin so hii ni mboka si games. Akidondosa hiyo rasa inaleta fitina. Lameni set ya dhuda ni kama inishai kulanga. Sura ya huda na haga za mili sento manga. Na usitafute sana mrembo nikona hiyo chaja. Bora nginyiri mabeo beo ngegi masanda. Nimetia dina wika mayo. Akintingizia hii mtina shukisha za kayo. Katikati ya murima.